Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tutajifunza jinsi ya kupika shepherd's pie. Ni nyama ya kusaga imekuwa layered na viazi vilivyopondwa. Na tutaanza na viazi vyetu ambavyo vimechemshwa na chumvi tu. Tutaweka vijiko viwili vya kula vya siagi. Tutaweka nusu kikombe cha cream cheese na iwe room temperature, isiwe moto au baridi. Tutaweka kiini cha yai na tutamalizia kwa kuweka kikombe kimoja cha maziwa fresh ya moto. Sasa tunatumia maziwa ya moto hapa kwa sababu yatatusaidia siagi yetu kuyeyuka pamoja na cheese na yai na viazi kuvipa unyevunyevu visiwe vigumu. Kwa hiyo tutatumia masha kama kawaida, ponda, jitahidi mchanganyiko wako kama viazi vyako vilaini unavyoweza. Ni kazi kidogo ya mkono lakini usivunjike moyo. Na kama unataka viwe vilaini zaidi, ongeza maziwa zaidi. Kama unataka viwe soft sana, punguza maziwa. Kwa hiyo kama hapa tumefikia consistency ambayo mimi nimeridhika nayo, viko soft vizuri, sioni mabonge makubwa, ni vidogo ambavyo vinatafunika. Kwa hiyo tutaenda kuweka pembeni hivi viazi vyetu na kuendelea na hatua inayofuata. Tutaanza kuandaa nyama yetu na tutatumia kijiko chakula cha siagi. Tutaweka siagi yeyuke na siagi ikisha yeyuka, tutaendelea kwa kuweka kikombe kizima cha kitunguu maji. Na hichi ni kitunguu kimoja kikubwa ambacho tu nimekikata visi vidogo ama kufinely chop. Kwa tutaenda kukoroga kitunguu maji na hapa tunatafuta tu kukilegeza, sawa kisiwe brown. Kwa kama hapa tutaendelea kwa kuweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi na giligilani ama coriander ambavyo nimesaga pamoja. Vikisha changanyika na kitunguu, tutaendelea kwa kuweka nusu kikombe cha carrot, na hii ni carrot moja kubwa ambayo again nimekata vipisi vidogo vicube kama visquare. Kwa tutaenda kuichanganya carrot na kuipa muda kidogo ilegee nayo. Sasa usisahau koroga usije ukaunguza. Tutaendelea kwa kuweka nyama ya kusaga, na hii ni nyama ya ng'ombe nusu kilo iliyosagwa. Kama unaweza mwambie mtu wako wa bucha akusagie nyama yako mara 2. Inakuwa laini kweli. Hata mtoto anakula. Jamani, mwana nimeenda kukata kitambaa nilikuwa nimeungua. Oh my god. Jamani, hizo tumeweka ni njegere nusu kikombe, nazo tunaendelea kuzikoroga na kuchanganya. Tutaweka na rosemary fresh kijiko cha chai. Kama una rosemary fresh usiwaze, tumia tu iliyokaushwa. Sasa nyama yetu ikisha kauka hapa, tutaendelea kwa kuiwekea cube ya beef ama beef cube, na hiyo tutaikoroga kuhakikisha imechanganyika, na hakikisha nyama yako imekauka. Tutaendelea kwa kuweka nyanya ya packet vijiko viwili vya kula. Tutaenda kuikoroga kuhakikisha imechanganyika vizuri na nyama tu imeanza kubadilika rangi. Alafu tutamalizia kwa kuweka supu ya ng'ombe kikombe kimoja. Tutaenda kuikoroga, kuchanganya vizuri na kuacha nyama iive kwa dakika 10. Sasa hakikisha moto wako ni mdogo hapo usije ukaunguza. Baada ya dakika 10 tutaweka kijiko chakula cha soy sauce. Tutaikoroga, kuchanganya vizuri na tutaiacha nayo ichemke kwa dakika 5. Baada ya dakika 5 sauce yetu itakuwa iko tayari. Tutaacha ipoe, na ikipoa itafanana hivi. Tutaenda kuiweka kwenye baking dish yetu, na hakikisha chombo unachotumia kuoka ama kubake kinafaa kutumia kwenye oven ama ni oven safe. Tukishaweka nyama yetu, tutaenda kuisambaza hivi na kuhakikisha tumeilevel ama tumeweka kwa kunalingana kimo. Alafu tutachukua viazi vyetu vya kuponda ama zile mashed potatoes zetu. Tutaenda kuchukua kijiko na kuziweka kidogo. Sasa kama mashed potatoes zako zimekuwa ngumu kidogo, chukua maziwa kidogo weka, alafu koroga, zitalegea tena. Tukishaweka kama hivi, tunaweza sasa kuzisambaza ama kuzispread. Tutachukua spatula yetu, na hapa kidogo spatula imeleta shida. Kwa nitaweka pembeni baishe chombo. Tutachukua kijiko kama hivi hapa. Kwa tutasambaza kuhakikisha viazi vimefika kila kona na chini pia vihakikishe vimekaa level. Baada ya hapa, unaona kama hivi? Hapa tuko vizuri. Na sasa kuweka urembo ama nakshi, tutachukua uma, tuchore mistari kuanzia juu mpaka chini kama hivi. Taratibu jamani, sawa Baada ya hapo tutachora kuanzia kulia kwenda kushoto, alafu tutaenda kuoka chakula chetu kwa moto wa nyuzi joto 200 kwa dakika 20. Baada ya dakika 20 chakula chetu kitafanana hivi, na hii ndio shepherd's pie iko tayari kuserviwa. Asanteni na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, follow, like, comment na kushare. See you guys next time.